Wahenga na wahenguzi walinena kuwa pole pole ndio mwendo, kwani mwenda pole hajikwai. Pia walimtizama kobe katika mwenendo wake na kuasa, pole pole ya kobe umfikisha mbali. Hata hivyo sivyo ilivyo kwa wengi wetu, kwani hatupendi kucheleweshwa. Hiki ni kisa cha ndugu Samuel Ibrahim Kimani, ambaye kwa pupa ya maisha alijitia taabani na kujipata anatumikia kifungo cha maisha gerezani. Tulikutana naye katika gereza kuu la Naivasha na kumhoji kuhusiana na maisha yake ya kabla, kizimbani na kuwekwa huru kiroho. Haya yote ni katika siri ya ushindi. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki. Tunashukuru sana umeweza kujiunga pamoja nasi tukiwa hapa hapa katika gereza kuu la Naivasha, Naivasha GK Prison, na hii leo tuna ndugu Samuel Ibrahim Kimani. Karibu sana ndugu yangu katika kipindi chetu siku ya leo. Hebu weza kutueleza unatokea sehemu gani ya nchi hii ya Kenya? Natokea kaunti ya Nakuru, kijiji inaitwa Ronda. Ronda. Yeah. Aha. Sasa pale Ronda ukaweza kutoka pale ukajipata hapa vipi? Pale niliweza kupatikana na makosa ya defilement. Ambayo ukieleza zaidi? Nikieleza kwa zaidi, kwangu mimi nilitenda. Uliweza kutenda, unakiri ya kwamba ulitenda ile defilement. Nini ambacho kilipelekea kuweza kutenda kuhusika katika hali ya defilement? Ilikuwa msichana, tulikuwa tumependana sana, lakini wakati wazazi wake walipokuja wakasema ule ni mtoto ya shule, na singeweza kukatana nao kwa sababu ni wazazi wake. Na ni kweli alikuwa mtoto wa shule? Alikuwa mtoto ya shule. Alikuwa miaka mingapi? Miaka 14. 14. Yeah. Na wewe? Mimi wakati huo nilikuwa na miaka 17. 17. Yeah. Kwa hivyo umeachana kwa miaka mitatu hivi. Tumeachana kwa miaka tatu. Kisha wakasema kwamba huyu ni mwanafunzi wa shule, wanataka aendelee na masomo. Walisema mimi namharibia masomo yake na anatakana aendelee na masomo. Nawe ulikuwa unasoma ama? Hapana. Oh, wewe ulikuwa nilikuwa tu jambazi ya kawaida. Jambazi wa kawaida. Mbona unasema jambazi wa kawaida? Kwa sababu sikukuwa mtu mzuri. Tabia yako ilikuwa vipi? Tabia yangu ilikuwa baya, wizi. Kama tume ukinipea kazi kwako, huwezi kuta mali vile inafaa. Lazima niende naye. Lazima uibe. Kwa nini sasa? Nini, mbona tabia yako ikawa hivi? Unajua hali ya kifedha kule, mtu ambaye hana mapato kujitegemea inakuwa ni ngumu. Inabidi akili nyingine inakukujia ufanye wizi. Na ulitoka katika familia ya namna gani? Familia yenye nilitoka sio watu wanamjua Mungu, kwa sababu siwezi sema wanamjua Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ile dhehebu walikuwa wanashiriki, haikukua inafundisha kuhusu sabato. Mbona unasema kwamba hivi kumjua Mungu ni kujua sabato? Kwangu naweza sema kwa sababu kutoka niingie mahali hapa, kujua sabato kumetuma nijuane na Mungu zaidi. Aha, umepata ujuzi kumjua Mwenyezi Mungu zaidi. Aha. Kwa hivyo sasa katika familia yako ukiwa unalelewa, sijui maisha yalikuwa vipi pale? Maisha vile mimi nililelewa maisha ya kiufukara, yani maisha ya kimaskini. Jamii yangu iko kuwa na uwezo wa kuweza kunishughulikia vile inafaa, mara nipate masomo, mara nipate kazi vile naweza jiangalia katika maisha yangu. Kwa hivyo ufukara ulikuwa umekidhiri katika familia yenu. Hata sasa hivi. Hata sasa hivi kutoka nikuja hapa sijai waona, kwa sababu hawana uwezo wa kufika mahali hapa. Hawana hata nauli ya kufika. Hawana nauli ya kufika. Na Nakuru si mbali na Naivasha. Labda shilingi 250. Ni kweli, ni kweli hiyo 200. Kuna mtu hata 100 kupata ni ngumu. Ni ngumu. Sasa masomo ni wewe ulikataa tu ama ni pesa? Masomo si kukataa. Masomo, wakati serikali ilisema masomo ni ya bure, kwa kusema kweli, mimi nilikuwa katika idara la gereza. Nota hapa ndio nimejifunza kidogo, mpaka nikaweza naweza jisomea hata Biblia. Kulingana na mahali hapa. Hapa ndio nimejifunzia mambo mengi.
Kwa hivyo haukuwa na uwezo wa kusoma chochote kile. Sikukuwa na uwezo wa kusoma. Nikiwa huko. Hapo penduka hivi kidogo tu. So kwa hivyo sasa ukaweza kuwa ya kwamba umeelewa katika familia ya ufukara, masomo ikawa ni vigumu, hauwezi ukasoma, na ndio maana ukaishia kuwa jambazi. Ndio nikaishia maisha ya ujambazi. Ya ujambazi. Aha. Sasa defilement ikaja. Huyu msichana kwanza ulipokuwa naye, ulikuwa unakusudia nini? Kwa sababu unasema mlipendana kweli kweli. Mimi kusudi langu ilikuwa ni muoe. Kusudi yangu ilikuwa ni muoe kwa sababu tulikuwa tumeshapendana. Na tulipendana yani tukiwa watoto. Ni majirani wa karibu kwa sababu msichana mwenyewe ananijua na mimi namjua. Kwa sababu hii kukua ni kitu mgeni, lakini wazazi wake ndio walileta shida na wakasema kwa sababu mimi nimeharibia mtoto wao masomo. Lazima niende nistakiwe na nikaweza kushikwa. Je, uliwahi kujua ya kwamba si vizuri kuwa na uhusiano na msichana ambaye yuko shuleni hajafikisha miaka 18 kwenda juu? Kusema kweli sijui. Haukuwa unajua hapo awali. Lakini hivi sasa umekwisha kutambua hilo. Tayari sasa nimejua mengi kwa sababu mtoto bila kitambulisho katika sheria zetu za hapa Kenya, ukistakiwa na mtoto ya kutoka miaka 17 kuenda chini, hiyo unahukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Sasa tayari ninajua ile idadi inatakikana ni mtu awe na kitambulisho, na msichana ambaye unafaa kuoa ni msichana ambaye amefikisha miaka 18. Okay. Sasa kisha basi iliendaje hadi ukafika kwenye polisi, mahakamani na hadi gerezani? Mimi nilikuwa nimekaa asubuhi moja nikiwa nimetulia, nikaweza kuona wazee wa mtaa, chief, maskari wake, nikaweza kuambiwa mimi ninatakikana kwa chief. Mimi siyo kuweza kupingana na hao, mimi niliweza kuandamana na hao. Na nikaweza kufika mpaka mahali pale. Kufika mahali pale nikaambiwa wao umestakiwa na kesi na ambaye ni ya ubakaji. Nikaambia nimestakiwa na nani? Wakati walileta ule msichana kweli aliweza kuelezea na mimi nikaelezea ni hivyo hivyo. Kwa sababu kule nje kuna watu wengi sana hawajuagi kulingana na makesi. Wakati sasa nilikuwa pale nje, hii kesi ilikuwa kidogo tu, ingepatikana ikuwa na ukweli, ningeweza kuhukumiwa life sentence mara mbili. Kwa sababu baka kumtishia, nilikuwa nimetishia ule msichana. Kwa sababu nilikuwa nimemwambia hakuna haja hii kesi ienda kotini. Kwa sababu mimi nikienda kesi kotini, nikaambia msichana nitaweza kukuua. Ndio nikaweza kuchukuliwa vizuri na nikaweza kupelekwa police station. Ilikuwa ni mwaka wa 2009. Ndio niliweza kushikwa Januari. Kwa hivyo ukamtishia, ulikuwa unamaanisha haswa utamuua kama utaenda kotini? Nilikuwa namtishia nikiweza kufikishwa kotini, nitaweza kumtumia marafiki zangu juu nilikuwa na ile genge nilikuwa natembea naye. Nikaweza kumtishia nitaweza kumtumia watu, na ni kweli walikuwa naogopewa. Na akaweza kukataa kukuja hata kutoa ushahidi kotini, lakini mwishowe aliweza kukuja na akatoa ushahidi. Lakini wewe ulisema ya kwamba ulikuwa unampenda, kwa hivyo haungefanya jambo lile ama ungelifanya? Kulingana na uwakili ya kibinadamu, jambo linapokupata lazima hasira ipande. Ni kweli. Kwa sababu mtu kama mimi sikuwahi kanyanga police station, nikajua police station inaenda hivi. Sikuweza kujua mambo kama haya kutoka katika mdomo wangu. Ni maneno na ambaye inaweza dhuru maisha yangu baadaye. Sikuweza kufahamu kabisa. Naam. Sasa kisha ukafika pale kwa bwana chief. Nikaweza kufika na nikakuta nikiwa nimestakiwa tayari. Mimi nikapelekwa kotini pale Nakuru. Pale Nakuru. Kisha ikawaje, jaji katika kesi iliendeleaje, jaji akaamua nini? Jaji aliweza kufanya kesi. Tukafanya kesi kwa muda wa miezi 6 09 mwezi wa 8 ndio niliweza kufika mahali hapa. Ukaweza kutupwa korokoroni? Nikaweza kutupwa katika kifungo cha maisha. Maisha? Aha, sasa ulipelekwa gereza lipi kwanza? Gereza yenye nililetwa ni hili la kwanza. La pili ni Nakuru. Nakuru. La kwanza ni Nakuru, la pili ni hili. Ni hili.
Kwa hivyo ulianzia, kwa sababu nasema ulikuwa miaka 17, ulikuwa juvenile bado. Ule jaji nilipokutana na yeye, hakutaka kunisikiza mimi. Aliweza kusema mimi niende nikakaguliwe miaka, na ni kweli niliweza kupelekwa na nikaweza kuhesabiwa meno, na wakasema mimi niko na miaka 18. Kwa hivyo singepatikana niweze kupelekwa kwa jela ya watoto. Mm-hmm. Wakasema mimi ni mtu mzima nafaa niwepewe hukumu kulingana ya mtu mzima. Mm-hmm. Mm. Na akakuhukumu maisha. Eh. Ukaanza Nakuru kisha ukaweza kuja hapa Naivasha. Iliweza kukuja hapa Naivasha kutoka Nakuru. Okay. Hapo nje kabla haujaingia hapa ili tuweze kuja sasa hapa gerezani. Ulikuwa unajua kuhusiana na Biblia, kujua kuhusiana na Mungu, Yesu Kristo na kuenda hata kanisani? Kanisa ya, kwa kusema kweli, kanisa nilikuwa naenda, lakini ni kuenda ile ya shingo upande. Uh-huh. Lakini sio sabato. Naam. Wazazi wale hiyo nilea walikuwa naenda katika kanisa ya Wakorino. The Hebrew lilikuwa hilo. Na mimi nilikuwa naenda, saa zingine siendi. Lakini kulingana kijana mmoja na ambaye ni rafiki yangu alikuwa wa SDA lakini sio hii yetu. Akaweza kuniambia sabato ni muhuri wa Mungu. Nikamwambia unaniambia sabato na sisi tunaenda Jumamosi kasi. Sabato ufai kuniambia mambo ya sabato, na ni kweli niliweza kukataana na mambo ya Mungu. Na ndio hata ninaona kweli Mungu anafanya maajabu, kwa sababu sasa hivi tunaongea na wewe, mimi ni mhubiri. Unahubiri? Eh. Hizi kauti zetu nazo ziona hapa. Tuendelee kwanza alafu utatuelezea mahubiri baadaye. Kisha yule akakueleza kwamba sabato ni muhuri wa Mungu. Aliweza kunielezea sabato ni muhuri wa Mungu. Lakini kulingana na ugumu wa mioyo, niliweza kukataa. Wewe unajua sabato siku ya Jumamosi ni siku ya kufanya kazi, kuchukua jembe na kuingia shambani. Na kisha Jumapili ukitaka unaweza enda kanisani ukitaka ukose. Jumapili sitaki nikudanganye, mimi nilikuwa nachukua na vijana wenzangu. Mimi naenda kufuta bangi. Jumapili singepatikana ati uniambie tuende kanisani, kwa sababu singeweza kukubali, kwa sababu mambo ya dunia ilikuwa imenikumba tayari. Na raha ilikuwa imefika mizizi, ilikuwa imeshika mizizi. Sasa ilikuwaje sasa baada ya kuingia gerezani, ukaaje hadi ukabadilika na kuanza kwenda kanisani? Ndio nikuje nirekebike. Vile mnatuona vile tunakaa kaunti hii yetu. Kwa sababu hapa ndio kwetu, ndio naita kaunti yetu. Mnaita kaunti? Hii ni kaunti. Kaunti gani sasa jina? Mimi kaunti yangu nakaa pale B. Kaunti yangu ni B. Kaunti B. Na vile sasa hivi unatuona hii kiwanja, hii ni stadium ya kiwanja inaitwa kaunti ya C. Okay, sasa hapa ni kaunti ya C kwa sababu kuna block C pale. Na kuna D. Block D pale. Sasa hapa tuko kaunti ya D. Mimi kwangu kujifunza hapa mambo ya Mwenyezi Mungu, nilianza kujifunza katika kanisa la Kiprotestant. Nikajifunza. Hiyo 09 ama 2010 sasa. Na sasa ni huku mbele sasa, kutoka ma 010 na huko. Ndio nilianza kujifunza mambo ya Kiprotestant. Naenda nikasoma, nikapatizwa, nikaanguka, nikakaa hivyo. Mwaka 0012. Ndiyo nikakutana na ndugu yangu mmoja, akaweza kuniambia sasa si leo tuende sabato. Nikamwambia leo nilikuwa na game, nataka kuenda kuona kiwanja. Nikamwambia leo siwezi patikana sabato, kwa sababu sabato sijui ni nini, unaniambia sabato. Akaweza kuniambia, akanizitisha sana tuweze kuenda sabato. Nikamwambia sasa unaniambia tuende sabato, na hiyo kanisa yenu mnapenda kuchongoa watu wengine. Unaonaje mimi ukiniambia tuende kanisa ya kuchongoa wale watu wengine? Akaweza kuniambia sio hivyo. Sisi wenyewe wana sabato tunatoa katika maandiko. Nikamwambia maandiko gani? Unaniambia maandiko, unaniambia maandiko kitu yenye sijui. Tukaweza kukosana hivyo, na nikaweza kurudi hata pale hiyo 012. Nikaweza kurudi pale, nikashiriki nao miezi miwili. Na nikaweza kupatizwa tena. Lakini kulingana na mafundisho yao, kwa kusema kweli sikuweza kuaminiana naye, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango wake. Yaani ningetaka kusema Mungu akitaka kutumia mwanadamu, anakutoa sehemu hii hadi sehemu nyingine. Hata ukijaribu kukataa bado wako na wewe. Mambo ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akiwa nakutaka, upende usipende, ndugu yangu, lazima upatikane kwake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu
maisha ya dunia hii. Sitaki ni wadanganya wanao nitasama. Maisha bila Yesu haina raha. Hebu watazame kidogo pale waeleze. Geuka tu watazame pale. Nataka niwaambie ni kweli maisha bila Yesu hakuna raha. Na nikielezea hakuna raha kwa sababu katika wanadamu wamefundisha mafundisho mengi na mafundisho na ambaye ni ya kupoteza na kuharibu watu wa Mungu. Mimi kwangu nikisema hayo nasema kwa ukweli kwa sababu mimi nimeyapata. Na kulingana vile nimeyapata mimi nami naona ni matamu kwangu. Na ndipo ningetaka ndugu yangu, kuna vijana wenzangu kule ija wagaidi walikuwa kama mimi na wagumu wa mioyo, awange tamani yota kushika hili neno. Lakini kwa sababu kitabu cha Saburi nikajifunza nacho, mtumishi wa Mungu, kitabu cha Saburi 119, ni jinsi gani kijana aweze kutengeneza njia yake. Sasa nikauliza, sasa huyu mwenye anaongelelewa hapa sio Daudi? Mimi ndio Daudi wa leo. Nikaamua mimi kuwaza nivuatane na hii maneno, niweze kujua hizi njia za Bwana namna gani, nijue Kristo ni mtamu namna gani. Nikaweza kusomeshwa na madugu zangu vile mmetuona pale mpaka saa hizi mimi niko na ile huduma na husika katika nyumba ya Bwana. Hapa gerezani wewe ni mhubiri. Saa hizi kwa sasa hivi mimi ni mhubiri. Unafanyaje kazi yako ya kuhubiri? Unasonga kutoka block moja kwenda nyingine? Tunapoanza mahubiri yetu kulingana na program na vile tumepangiliwa mpangilio na kanisa, sisi tunaanzia county A, B, C na D na E. Tunapeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu na ambaye ni ujumbe wa malaika watatu. Ambao unasema nini wa ujumbe? Ujumbe wenyewe ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 12 mstari wa 6. Utaelewa maneno na ambaye mtumishi wa Mungu aliandika kitabu cha Ufunuo aliweza kuelezea ni maneno na ambaye ni ya kufutia sisi wanadamu. Lakini mtu ambaye ana hekima kulielewa lile neno, ndugu yangu, atasema hili neno hakuna haja alisome, atasema wakati wa mwisho. Kwa sababu wengi wanasema vile. Kwa sababu hiyo kitabu inosema ukweli. Kwa sababu waliokataa kutii Mwenyezi Mungu tayari wameshapokea alama ya mnyama. Na alama ya mnyama inapokewa na mtu na ambaye anaenda kinyume na sheria zake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sisi wanadamu tuwezi kubali kuambiwa ukweli. Ukweli, ndugu yangu, hakuna haja ni kudanganye, ukweli inauma. Ni kweli. Mimi wakati niliambiwa sabato ni muhuri wa Mungu kule nje. Nikakuja hapa tena nikaambiwa sabato ni muhuri wa Mungu. Ulichukuliaje? Nikashindwa na hii watu. Ah, watu ni wawili. Wakwasa anaitwa Mose. Na huyu sasa anaitwa Dennis. Ananiambia sabato ni muhuri wa Mungu. Nikauliza, na hii muhuri inapatikana wapi? Kwanza hakunipeleka katika muhuri. Alinifundisha pole pole. Akanielemisha, akanilainisha. Kaniambia sasa ndio kwa sababu ufundisho muhuri wa Mungu lazima upatizwe. Nikamwambia si nimepatizwa Protestant mara mbili, niko na cheti mara mbili. Akaniambia hiyo iko kwa inatosha kwa sababu ulikuwa unafaa ukae chini uweze kufundishwa kuhusu upatizo. Nikamwambia sasa nikiwa na uamuzi nitaweza kuamua, lakini sasa hivi sikukua na uamuzi. Wakati sasa nilipoamua nikapatizwa katika kanisa la Kiadventista mwaka wa 2017 juzi tu. Nikaweza kupatizwa na ndio nikaweza kupewa baka nafasi ya kuzungumza na hawa ndugu zetu na wao na huku kuwapelekea ujumbe. Na ile ujumbe tunawaambia, hii ujumbe, ndugu yangu, sitaki nikudanganye, ufalme wa mbinguni sio wa kubembelezana. Ni mtu na ambaye anajitoa. Na kama hujajitoa, ndugu yangu, hauwezi faulu. Mimi nikisema hayo niko na ukweli kwa sababu
baka serikali ya county hii, mwalimu yangu akiwa mmoja anaweza shuhudia makubwa kwangu. Kwa sababu mimi nilikuwa mtu mgaidi katika jera hii. Mimi baka bwana jera tunakaa tunaongea na tunakosa kuelewana kwa sababu ya hii na hii. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu akikutaka amekutaka akaingia ndani yako. Hakuweza kuingia kwasa. Nimepitia mangumu. Hebu tueleze. Nafikiria ndugu yangu, unaona hii kaunti zetu vile zimepandwa. Mimi ndio nilikuwa Nebukadnezaro wa hapa. Nebukadnezaro wa huko. Kaunti hii. Nilikuwa naanzia pale kwa ile kiwanja unaona pale. Nikianza kutafuna baka huko. Serikali inauliza ni nini ndugu yangu? Si unaenda kanisa? Nikamwambia kanisa naenda, lakini kanisa gani mnaniambia nyinyi? Kanisa ninaenda. Lakini kwa sababu nikiwa nimekaa pale, nilikuwa nakaa nyumba namba 19. Kuna ndugu mmoja walikuja hapa kwa hii nyumba unaona hapa wakiwa na kwaya fulani. Nikaweza kuimbua wimbo kweli mauti yatatupata sisi wanadamu. Na ni kweli tutaaga. Sisi wote. Sisi zote. Nikashindwa sasa, sisi wote tutaaga, dunia itabaki na nani? Nikakumbuka ile tabia nilikuwa nafanya hapa, kungengana na serikali, kukorofishana na serikali, mambo mengi. Hii matabi nimekula sana unaona hapa. Nataka nishuhudie mtu na ambaye amekataa kasi ya Mungu vile kichapo anapigagwa. Mungu alinipiga mapigo. Mimi wenyewe siwezi hata kuelezea kwa sababu mimi nilijipata pup mpaka nimeingia katika kwaya ya Kiadventista. Ndani wewe mwenyewe bila kujua. Si kujua hata lolote. Nilijipata mimi naimba kwaya. Lakini mwalimu wangu namshukuru sana kwa sababu aliponiambia, na ni kwa nini wewe unakuja kanisa na wimbi kwaya? Nikaona kweli Mungu anatumia mtumishi wa Mungu. Nikamwambia kweli hii kanisa nitaingia kwaya, lakini sasa bado roho itaki. Kaniambia wewe ni muibaji. Na ni kweli mimi ni muibaji. Unaimba sauti ipi? Katika kwaya ya saa hizi mimi naimba sauti ya besi. Ukiparomosha unaparomosha. Kuangusha tunaangusha kwa sababu Mwenyezi Mungu, nimekuambia ndugu yangu akiingia ndani yako, mambo yote ya zamani yanakwisha na yanakuwa mapya. Kwa sababu kwangu nikisema ni mapya na shuhudia ni mapya kwa sababu mimi niko na ushuhuda kamili. Kama kuna mtu ameona Mwenyezi Mungu vile anafaa kwake ni mimi. Kwa sababu nikiwa kule nje singetamani hata ukae na Biblia unisomeshe. Ona, ongea na Biblia, mimi nafuta bangi. Lakini ninakushukuru sana katika hii kaunti yetu. Hapa hakuna kuvuta. Hakuna kukula mihadarati kama kule nje. Lakini sasa hapa mihadarati yetu watu wengi, wafungwa wengi. Wafungwa wengi kwa sababu jera hii tuko na wafungwa karibu 2000. Lakini wafungwa wengi mihadarati yao ni kukula Biblia. Nikiwa mmoja yao. Wamezama katika neno la Bwana. Watu wengi wamesama katika neno. Na nikisema wamesama katika neno ni vile wajalielewa lile neno wamesama ndani yao. Lakini wakisha kujua kweli kulingana na neno lile. Mimi nina hakika katika idara hii ya prison na Ivasha, serikali hapa iko na kazi ngumu. Nikisema iko na kazi ngumu kwa sababu usione tunakaa hivi, usione hatu tuko na furaha sana. Zile vifungo tuko nazo zinatukula mawazo. Lakini kwa sababu ya neema yake Mwenyezi Mungu, sisi wenye dhambi tunaweza kuishi. Na kujipa tumaini, ndugu yangu, uwezi jipea tumaini wewe mwenyewe. Lazima uwe na ndugu yako, mnasemesana kulingana na maneno matamu na ambayo yako kwa Biblia. Kwa hivyo mna ndugu ambao mnachangia, mnazungumza na mnapeana tumaini nyinyi kwa nyinyi. Hiyo tuko na darasa tumeweka hapa. Sasa hebu nieleze, kwa sababu wewe unasema kwamba ulikuwa jambazi pale nje. Umekuwa na madawa ya kulevya, bangi unavuta. Ulikuwa hali ya wizi, kuiba iba. Na pia kusikiza neno ni ngumu, hautaki kusikiza kabisa. Sasa kuna wale ambao watumishi wa Bwana pale nje wanajaribu kuwapasha watu ujumbe, watu hawa ni vichwa ngumu, watu hawa hawasikii, watu hawa wanafanya mambo yao, hata ukiwaeleza hivi
wakati mwingine ni kana kwamba wanaenda kukata tamaa na wanalegea kidogo. Sijui ungewapa ujumbe upi watumishi hawa wa Mungu. Mimi kwasa nikiongelea kuhusu watumishi wa Mungu, sisi wenyewe ndio upotesha kondoo na sisi wenyewe ndio uleta. Kwa sababu kulingana na mafunzo na ambayo utanipenda itanifuta mimi. Ndio niweze kukufuata wewe. Lakini ukiniweza kunifundisha kinyume na sheria zake Mwenyezi Mungu, niko na uhakika ndugu yangu, hata kama sina ufahamu siwezi kukufuata. Juwezi kuwa ati wewe ni mtumishi wa Mungu unanifuza, na unanifuza kulingana na uongo. Ndugu yangu akiwa kule nje, mwenye ako hapo nje, mwenye ananitazama, nataka nimwambie mafunzo yetu, mafundisho yetu ambayo tunafusha watu wa Mungu, hao ndio itakayo tuhukumu sisi. Kwa sababu tukiweza kufundisha kinyume na Biblia, ndugu yangu, hakuna kondoo tutaweza kuleta katika sisi la Bwana. Lakini tukiweza kuelezea kulingana kenye kiko kwa Biblia na tuachane na hayo mengine, Mwenyezi Mungu aweza kufanya. Kule nje ndugu yangu umetaja vizuri sana. Kule nje watu ni wengi wanahubiriwa. Lakini utakuta mtumishi wa Mungu anasimama anawaambia sheria ya Mwenyezi Mungu iliweza kukuisha msalabani. Na ukiweza kumuuliza tu kwa ukweli, unajua hata walevi wanajua kuna Mungu. Unamuuliza, ni kweli umesema sheria za Mwenyezi Mungu ziliisha msalabani? Si unionyeshe. Ndugu yangu, kwa sababu wako na mawazo ya kukupoteza na kupeleka katika vitabu, na naweza kukuelekeza katika vitabu vyao, hii na hii iliweza kuondolewa na hii na hii iliweza kuondolewa. Mimi hata wakati nilikuwa nimekuja hapa, nilikuwa nafuata yale nilikuwa nimefundishwa. Nikistaka kusema uadventista ni gharama. Na ni gharama namna gani? Ugharama unakujia kwako mimi na wewe. Kwa sababu kile unachozungumza na mimi nisungumze kunalingana Mungu wetu anatukuzwa na yale tunatoa. Kweli. Lakini kama yale unatoa ni kinyume na yale ninatoa, utakuwa wewe bado uko fugufugu. Wale wako kule nje wanahubiria watu, mimi kenye ningetaka kuambia, niwaambie watu ukweli kulingana na maandiko. Wanasikia? Wamesikia. Na wawache kudanganya watu wakiwaambia kuhusu sabato, sabato hakuna. Na ini hali tukienda katika vitabu vya Biblia, karibu vyote vinaongelea sabato. Mimi kwangu ni kujiunga na sabato, mimi si kuitwa na mtu. Mimi nilijikuta nikawachana na Wakorino, nikawachana na Protestant, na sasa saa hizi mimi nahudumia kama mwana sabato. Na nikijivunia kuwa mwana sabato, najivunia kuwa mwana sabato Kristo akiwa ndani yangu. Amina. Sijivunii kwa sababu ninaitwa Mwadventista. Na kwanza najivunia kwanza Kristo kukaa ndani yangu. Na kujua kweli huu Kristo namjua namna gani. Na ni kweli amekubadilisha. Kwangu amenibadilisha. Kwa sababu kuna watu wengi kaunti hii yetu wangetamani kujua kienye kilisababisha mimi niweze kurekebika. Wafungwa wenzangu wanajua mimi ni mtu mgaidi, mimi ni mtu mbaya. Lakini kwa sababu waibaji wenzetu wakaweza kuniimbia wimbo, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu sisi wenye dhambi tunaishi. Mimi nikaweza kufikiria maneno yale, nikaweza kufikiria tena wakaniimbia wimbo usiwe kama makanga. Kuambia watu tu tuingie, lakini wewe unabaki nyuma. Wewe unakaa kama shati inaisha mgongo, lakini mbele iko sawa. Kwa sababu juu uko pande gani? Mimi nikitaka kusema ndugu yangu, ni vizuri tusidanganyane kulingana na maandiko. Mwanadamu atakudanganya. Lakini Mwenyezi Mungu ataiweka wazi. Asante. Asante sana ndugu yangu. Tunashukuru. Tunashukuru kwa sababu umeweza kutueleza mambo mengi pale. Na ndugu mtazamaji, najua umeweza kumsikiza ndugu yangu hapa. Hakika mhubiri kweli kweli. Kila kitu anachozungumza ni kana kwamba anakuhubiria. Tunatumai ya kwamba maneno yale yameweza kukufaa, na kwa sasa hata baadaye yataweza kuwa ya manufaa zaidi. Na amesema kwamba kwa watumishi wake Mwenyezi Mungu, au kama unajiita kwa jina lile, ni kwamba waeleze watu ukweli
kwa maana huo ukweli ndio watakao ushika na huo ukweli ndio utakao waeka huru au kuwapoteza kama unawadanganya. Tuliwasili katika mji mkuu wa Nakuru na kuelekea maeneo yajulikanayo kama sewage na kuanza kutafuta iwapo tutapata nyumbani kwao Kimani au dadake, kwani Kimani mwenyewe hakuwa na uhakika iwapo wangali alipowaacha au iwapo tutawapata. Njia ilikuwa moja, kuwauliza wenyeji. Mama yuko hapa, aliyama hapa. Alikuwa tumepaka hapa. Yule brother yake huyo. Brother yake. Utamjua labda. Okay. Sawa sawa basi. Nashukuru. Sasa mimi nimekaa bila kumuona. Sijui anaishi wapi hapa. Lakini nimekaa bila kumuona hata akija kwa stage nimekaa. Na sijai kujua mahali anaishi. Mtazamaji, tunaandamana moja kwa moja hadi sehemu ile naambiwa inaitwa Kware. Na tunatafuta ndugu yake ambaye tunadhania ni ndugu yake anaitwa Mau. Na basi sijui kama tutaweza kumpata, lakini wacha tujaribu bahati yetu tuweze kuona iwapo tutaweza kumpata na ndipo tuweze kuzungumza nao. Hatimaye tulifika katika duka hili. Tusijue kuwa ndio mwisho watafuta yetu. Barizen. Walicho tusimulia wenyeji wetu yaliashiria wazi kuwa mto ulikuwa umefurika mamba. Wakiona wewe ni mgeni au mjana, wanakutandika ile ujawaiona. Wanakutandika mbaya sana. Kama hata hapa kumshukuna mzee ashawa itandikiwa hapa, nikiwachi hivi tu. Nikaona tu ni siwezi enda kumsaidia juu tutatandikwa wote. Hata hivyo, tuliamua kudhibitisha iwapo madai ya ndugu Kimani kuwa eneo hili lina vikosi vya vijana uhalifu aliyowahi kushirikiana nao ni kweli. Nikuulize tu kwanza hii area, kwa sababu alikuwa na operate hapa sewage na anasema alikuwa hata na genge na nini. Hii area in terms of inakaje security kwanza? In terms of security, tunasema ni kubaya sana. Huku huwezi tembea jio usiku. Huwezi. Kama mzee mwingine juzi tu alikuwa anatoka kazi wakiwa wazee watatu wakakutana vile tu mnaweza kutana. Na jumu naenda njia moja mseme tupere tuendanishe. Gari ikawashikishia pale sewage. Tukakuchukishwa. Walikutana tu na wazee wanne. Vile tu wazee wamebeba tu mapanga. Wakasimama tu hivyo umesimama. Wakaambiwa kila mtu ajaribu kuongea msimame hivyo. Utoe simu yako, kunaambiwa utoe simu uingie M-Pesa, utume pesa. Wanakukomea mpaka maroon. Na mmesimama tu na hata mwenye anapita hapo hawezi jua ni nini inaendelea. Hiyo ni mchana. Saa ine tu ya jioni. Saa nne usiku. Usiku. Lakini unaona bado kakuja kwa usiku sana. Wanatandikana watu mpaka mchana. Hata hapa niliona wanakin kama tu kucheza. Wakati sana niliona ameinua kimawe kikubwa nikaona hii si mchezo. Kumbe wakamwambia ati usirudi kuchukua simu za wenyewe na saa hiyo ni yake inaenda. Unaweza beba aje simu ya wenyewe? Ulikuwa unapeleka wapi? Na saa hiyo ni simu wanambebea huyo kijana. Kwani hakuna askari ama nini? Hii area ni I think ni kubwa. Ni kubwa. Askari ni wachache. Askari ni wachache. Tena zile madawa ma vijana wanatumianga pombe nini. Kwa hivyo kuna mambo ya madawa sana. Yeah, hizo ziko hizo. Na vijana ni kama umri gani? Ni vijana very young. 13 mpaka hawajafikisha 30. Most of them hawajafikisha 30. Nini kinachangia hiyo? Waendi shule ama nini? Most of them kama wanajiengage kwa madawa wakiwa umri mdogo. Hata kuna msichana mwingine nimesikia na hapa juzi amerepiwa na watu karibu more than 10. Na alikuwa ameshukishiwa pale siwe jina gari, akachukua pikipiki. Mahali tu alienda kusimamishiwa ashuke pikipiki aingie, ume nao mavijana wako hapo. Wakahanda huyo mtu wa pikipiki. Sasa mtu wa pikipiki akaambiwa aende na asiangalie nyuma. Sasa yeye akaokoa maisha yake. Wakaenda na msichana. Na ilikuwa jioni. Msichana alikuwa anapatikana na huko mtoni the following day. Akiwa amerepiwa hata ajisikii.
Kwa unconscious eh. Hata mzee kama huyu tu ukimuuliza changamoto zenye anapatana nayo kwa hii biashara yake. Wengine wamenisimulia kisa hapa. Ameenda na hapa mtu amepigia mtu mayai. Mtu alafu anatoka anaenda. Wanatoka kule chini, wanakuja wanatuvamia hapa. Alafu mtu anakufuata kutoka nyuma na umjui. Sasa unajua lazima ujikinge. Sasa ile kujikinga ile kupambana na una silaha, ule mtu anakuwa ame sasa kama una hii ni pete. Unaona hii? Hii ilikuwa ni kitu ilikuwa kama ngumi ya pete. Unaona? Sasa venye alinigonga, nikakosa fahamu. Nikalala chini. Nilikaa kama masaa kama masita. Unajua ukienda nimekusema ukienda report pale polisi wakusaidie. Unaona? Sasa nimepigwa. Kesho mwingine apigwe. Hapa mpaka watu wanalipiagwa watoto. Serikali inastahili ikue ikitulinda. Unaona kama hapa kwetu? Hebu angalia ni pale. Na kwa injection. Pale tukiwa mlika mwizi. Pale. Yeah. Ha, tuweke kama hii pale. Inakuwa na hisa sana. Okay. Hivyo tu ndio niomba tu serikali alafu wakue wakipiga nini? Patrol. Hali iko jinsi ambavyo nimesikia wengine wakisema kwamba usalama umezorota kabisa katika eneo. Umezorota kabisa ile. Kabisa ni kweli. Inakuaje iko vipi? Watu wanapigwa kina nyumbani kutoka makazini. Wanapigwa barabara hii barabara sana kina nyumbani. Kunyang'anya vitu zao ambazo wamebeba. Na ukiweza pata, yani unapata mtu mwenye amekupiga unamjua. Kwenda kumshtaki pale ni ngumu sana kwa sababu utamshtaki akishikwa wanaweza kukuja kwa nyumba. Sana na inakuwa ni ngumu sana kumpeleka na pia ukiwapeleka pale kwa maskari hatuwachukua ni kidogo sana kwa sababu alichukuliwa washikwa apelekwa pale sasa apelekwa pale kutoa pesa kidogo anaachiliwa sasa inakuwa pande yako inakuwa ni riski sana. Sasa hebu tuambie kulingana na nyinyi wakazi wa eneo hili wewe unaishi huko? Naishi chini yake. Sasa mngependa serikali isaidieje? Hata serikali kuu iingilie vipi? Hao vijana kinyo iko ni wana makazi ya kufanya. Sasa kiza patio kazi za kufanya, atisa na tawabadilika. Kwa hivyo ajira ndio kitu wewe unaona inaweza saidia. Wakipata kazi, wapate pesa, watakuwa sawa. Majina naitwa Flora Njoki. Flora Njoki Nganga. Unakaa eneo hili? Mimi ni mwenyeji hapa. Kwa miaka mingapi hivi? Nilikuja 1977. 1977 sikuwa nimezaliwa. Sasa tunauliza kuhusiana na eneo hili. Nasikia kwamba usalama sijui si mzuri. Si mzuri. Iko aje? Usalama si mzuri sababu hata mchana. Vijana wako wanagonga mtu. Salama atuma. Ningeomba serikali waongeze mapolisi. Wakuwe wengi zaidi. Wakifanya mchana, usiku, wapee gari. Sababu utawaita wakwambie gari hakuna. Hawana gari. Hawana gari. Kufikia pale najitia nguvu kwa msemo mmoja wa jamii ya Wakikuyu. Mwoga alirejea nyumbani kwa mamake. Kulingana na jinsi ndugu Ibrahim Kimani alipotueleza ya kwamba alikuwa katika genge, tumedhibitisha hayo. Na unasikia kwamba wako na ule ushujaa zaidi, hivi kwamba hata wana print t-shirts na wana vitengo tofauti. Kwa hivyo kwa Kiingereza wanasema organized criminal group. Na basi hali si nzuri katika eneo hili la sewage, haswa hii area ya Kware kuendelea. Basi mambo ndivyo yalivyo, lakini tunatumai kwa kuweza kuwapasha ujumbe huu hata serikali wamekwisha kuona na wataweza kufanya kitu ili watu na wakaaji wa eneo hili waweze kuwa na ule usalama ambao kila mtu anauhitaji ili kuweza kuendelea na biashara na mambo mengine, maisha yaweze kuendelea kwa kawaida. Basi tunashukuru kwa kuweza kuwa nasi. Imekuwa ni Siri ya Ushindi, na kwa sababu ya jinsi ambavyo tumeweza kushauriwa ya kwamba si vizuri tuingie ndani zaidi kwa sababu hali huenda ikawa mbaya kwetu sisi pia. Basi inabidi tumalizie pale kwa sababu ya usalama wetu, na ili tuweze kufikishia ujumbe huu. Mungu awabariki.